ndio imekuwa kielelezo halisi na the shoulder to cry on by Kenyans. Hiyo miaka yote ambayo imepita, Kenya ikiumizwa kidogo, sisi huangalia kwa familia yao. Tukipata shida kidogo, tuwe wa Kikuyu, tuwe wa Kalenjin, tuwe kutoka jamii yoyote, sisi hulilia hii familia. Sisi kutoka Mount Kenya, sisi tuna heshimu hii familia. Na ukisikia kuna wengine wanasema mambo hapa na pale, sisi tumelelewa na familia ya Jaramogi. Kuanzia baba yao, wakati alisema not yet uhuru, ati Kenya haiwezi kuwa huru bila Kenyatta kuachiliwa. Akaachiliwa akawa rais. Baba ya Hawa. Baadaye Mwai Kibaki. Raila Odinga akasema Kibaki tosha. Baadaye Raila Odinga wakati wa utawala wa Uhuru Kenyatta akiona kuna furugu wakasalimiana, Kenya ikatulia. Hii ni familia ambao watu wa Mount Kenya wanasahili kila siku, wapende wazipende, kutolea kofia. Na inaumiza wengine wetu wakisema kwamba Hawa na Raila especially, ambaye ni kiongozi wa Azimio, we are not shareholders. Hiyo ni aibu kubwa. Na sisi kama jamii, mimi natoka Mlima Kenya, kwa niamba ya Wakikuyu, mimi nasema hiyo ni aibu. Sio sisi tulisema hivyo, ni Gachagua peke yake. Nikashia peke yake. Sawa sawa. Kwa hivyo kama tulimuumiza, tunasema we are sorry during Oburu's birthday. Hiyo nyingine, hii mambo ya shareholder tunaona inapelekwa kiwango kingine. That's a seed which was planted na itaangamiza hii nchi. Siku mbili zilizopita tukapeleka baba Rodwa kwa mwito wa gavana wa Rodwa kule Turkana. Tukakaa hapo, wakamkataza nafasi ya kuongea na Waturkana ambao walimchagua kwa asilimia zaidi ya 70. Mtu mmoja tu akafanya hivyo. Na ningependa kuzima gavana kwa sababu wako hapa. Inchi kiungua, itaanza kuungua kutoka mashinani, sio kutoka Nairobi. Gavana wa jimbo lolote akisema kiongozi kama bamba hawezi ongea, ajue kwamba kile anaakisha mashinani ni moto na ni vita, na itakuwa ngumu kuzimba huo moto. Wakikaa chini waambiane, kwa sababu tukianzia hivyo na watu wa Nyanza waseme nao, wengine wa Kenya Kwanza wakija hapo waziongee, Wakamba waseme hivyo, wengine waseme hiyo, tuna Kenya kweli? Mimi nasema kwa sababu watu wamenyamaza, hicho kilichofanyika Turkana ni moto unaanzishwa, na nataka Wakenya wote waheri jema wakemee hiyo mambo, na mangavana katika kongamano lao wajue kwamba tukitaka Kenya moja, hiyo tabia lazima ikome. Na sio baba peke yake, hata wa viongozi wengine wakubaliwe watembee Kenya. Kenya ni yetu zote. Asante sana, na kwa mara ya pili, happy birthday.